Zuri amesoma vizuri kitabu hiki cha Mathayo, na mwandishi wa kitabu hiki ni Mathayo mwenyewe, na aliandika kwa lengo la kumtambulisha Yesu kama ni Masihi. Masihi ni mkombozi. Mkombozi ni mtu anayekomboa vitu ambavyo viko kwenye maangamizi. Mkombozi ni yule ambaye anakiondoa kitu ambacho kilikuwa kinapata shida, anakiweka salama. Kwa hiyo mwandishi alikuwa anamtambulisha Yesu kama Masihi, mkombozi wetu. Na sisi tunaelewa tunaye Masihi, mkombozi ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ametukomboa kutoka katika dhambi. Tulikuwa ni watumwa, tulikuwa hatuwezi, tulikuwa na changamoto nyingi, tulikuwa tunatumikishwa na shetani, maana Biblia inasema mtenda dhambi ni mtumwa. Nasi tulikuwa watumwa, lakini Bwana ametukomboa, nasi tuko hapa tumekombolewa. Na ndio maana tunaimba kwa sababu tumekombolewa. Na ndio maana tunacheza kwa sababu tumekombolewa. Na ndio maana tunamuona Jehova kwa sababu Bwana ametukomboa. Haleluya! Sasa katika maandiko tuliyosoma, ile sura ambayo tumesoma, sura ya 14, ile sura ina mambo pale. Ina mambo ambayo mwandishi aliyakusudia kwenye ile sura tu ile. Ukiachia kitabu kizima cha Mathayo, lakini ile sura ya 14 kulikuwa na makusudi katika ile sura kuandikwa. Kulikuwa na malengo katika ile sura kuandikwa. Kulikuwa na makusudi ya mwandishi. Kusudi la kwanza la mwandishi kwenye ile sura ya 14, mwandishi alikuwa amelenga watu waelewe ujasiri. Yaani kulikuwa na vitu vinavyotakiwa mwanadamu aelewe habari za ujasiri. Ujasiri gani? Pale ukisoma juu yake unagundua kwamba kuna mtu mmoja ametamkwa, alikuwa ni Yohana. Yohana alibeba ujasiri wa kumwambia Herode ya kwamba Herode au kufanya sawa sawa. Huo ni ujasiri. Kusema yale ambayo Mungu anatakiwa useme ni ujasiri. Yohana alibeba ujasiri kumweleza Herode, na ndiyo sababu Yohana ikafika mahali akakatwa kichwa, lakini haijalishi, akamsema Yesu ya kwamba hili ulilofanya sio lenyewe. Lakini kwenye ile sura inatufundisha habari ya kwamba Yesu ni Bwana wa mazingira yote. Maana Yesu alitembea juu ya maji. Inatuonyesha kwamba Yesu afungwi na mazingira. Akiamua kufanya, afungwi na mazingira. Akiamua kutenda, afungwi na mazingira. Haijalishi uko wapi, haijalishi uko kwenye familia gani, haijalishi ni watu wanatamka nini juu yako. Yesu anapotenda angalii mazingira. Yeye anafanya. Akiamua kutenda anafanya. Haleluya! Jamani, haleluya! Kwa hiyo yeye ni wa mazingira yote. Lakini kwenye ile sura pia, kwenye ile sura mwandishi alikusudia watu waelewe ya kwamba Yesu ni mtoaji. Yesu ni mtoaji. Yeye alimtoaji. Kuna watu walikula pale mikate 5 na samaki 2. Watu 3,000, sema 5,000. Walikula na kusaza. Wakakusanya vikapu 12. Anajitambulisha kwamba Yesu ni mtoaji. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Lakini nataka leo nikwambie wapi tunakotakiwa kwenda. Ni mahali gani tunatakiwa kwenda? Inawezekana wakati mwingine unafanya jambo aliendi, unalazimisha kufanya kitu, kumbe inawezekana sio kitu unachotakiwa kukifanya. Kuna kitu ambacho unatakiwa kufanya, lakini wewe unalazimisha kufanya kitu ambacho hukutakiwa kukifanya. Leo nataka utambue unachotakiwa kukifanya, au utambue wapi unatakiwa kufika. Hasa katika haya maandiko, Biblia inatuonyesha habari zinamtaja Yesu, zinataja wanafunzi wake, zinataja bahari, zinataja chombo. Kuna mambo 4 yanazungumzwa hapo. Jamani, amina. Wakati Yesu amemaliza kufanya muujiza ambao ulikuwepo ni ule muujiza wa kulisha watu 5,000 kwa mikate mingapi? 5 na samaki 2. Watu walikula
Wakasaza. Alipomaliza akaenda kuomba, akawalazimisha wanafunzi wake, akawaambia wavuke ng'ambo, akawaambia wavuke. Wakati yeye yuko katika kuomba, wanafunzi wako kwenye chombo, wanatakiwa kufika wanakotakiwa kufika, wanasafiri kwenye chombo. Baharini kukawa siku hiyo, kukawa na mawimbi, chombo kikawa kinayumba, mazingira yakawa ni magumu, wakawa wanapiga yowe, wakawa wanaremewa, hali ikawa mbaya baharini, wakaanza kutaabika. Wakati wapo kwenye zile taabu, ghafla wanamuona mtu anatembea juu ya maji, kitu ambacho hakiwezekani kwa akili za kibinadamu, kitu ambacho hakiwezekani kwa macho ya damu na nyama. Mwanadamu kukanyaga juu ya maji na akatembea. Kwa hiyo wao kwa haraka haraka wakafikiri ya kwamba huu utakuwa ni mzimu. Kwa hiyo hofu ikaongezeka. Jamani, haleluya. Hofu ikaongezeka, wakaanza kupata shida. Hii ni nini tena? Jambo hili limekuwaje tena? Lakini Yesu akawaambia, msiogope, ni mimi. Jamani, amina. Msiogope, ni mimi. Akawa anatiwa moyo, msiogope. Nakumbuka siku moja nilikuwaga Dodoma. Wakati nipo Dodoma, tulikuwa tunafanya kazi ya utengenezaji wa barabara zile za vumbi. Sasa tulikuwa tunaweka kempu zetu polini. Yaani tunaangalia kijiji kiko hapa na kijiji kingine kiko mbele, katikati pale tunaweka kempu. Kwa maana tunaweka katikati ya kijiji cha huko na kijiji cha huko. Sasa nakumbuka siku moja wakati tuko kwenye ile kempu, sasa tunapomaliza kazi jioni, nilikuwa ninaenda kijijini kuchukua mahitaji. Sasa siku hiyo nikatoka kwenda kuchukua mahitaji kwenye kijiji kinachoitwa Songa Mbele. Kama kuna watu wanafahamu kijiji kinaitwa Ogoro pale Dodoma, lakini kuna kijiji kinaitwa Songa Mbele. Nikaenda kuchukua mahitaji, nikachelewa kurudi, kawa ni giza. Kama unavyofahamu kijijini hakuna taa za barabarani, kwa giza likawa kubwa. Na siku hiyo nilikuwa nimevaa nguo nyeupe, nimevaa shati jeupe na suruali nyeupe, alafu ni usiku ninatembea. Mbele yangu kwa ghafla mbele nilimuona mtu. Aliponiona alianza kukimbia mbio kweli. Sasa mimi nashangaa, yule bwana anakimbia nini? Basi mimi kaendelea na safari. Nikafika pale kempu, nikaendelea na yale niliyopaswa kuendelea nayo. Asubuhi kumekucha. Wakati wafanyakazi sasa wanajikusanya, tunaanza kupeana story za habari za jana. Akasema jana ilikuwa mbaya. Mmoja anasema jana ilikuwa mbaya sana. Kamuuliza ubaya ni nini? Yaani jana nilikuwa naelekea kijiji kiko cha Songa Mbele, usiku wakati ninaenda nikakutana na mtu nguo nyeupe chini mpaka juu. Nilikimbia kwa vuvute lile, alikuwa pepo. Mimi nikaanza kucheka. Bwana asifiwe. Nikamwambia mpendwa, nilikuwa mimi. Hakukuwa mtu mwingine ila ni mimi. Watu wakaanza kucheka. Hofu. Wanadamu wanaishi kwa hofu. Ndio maana Yesu alipotokea pale akasema, msiogope, sio mzimu, ni mimi. Haleluya. Jamani, haleluya. Ni mimi, msiogope. Sasa walipotambua ya kwamba ni Yesu, sasa hapo ndipo kusudi au tunaenda kujifunza sasa somo letu hapo. Baada ya kutambua kwamba ni Yesu, nataka nikupe madaraja 5 yanayotusaidia kufika tunakotakiwa kufika. Madaraja ni hatua, madaraja ni ngazi
ni kama madarasa tunayopitia. Sasa kuna madaraja matano yanayotusaidia kufika tunakotakiwa kufika. Sasa hapa tunamuona Petro. Sema Petro. Tunamuona Petro alipotambua ya kwamba ni Yesu. Daraja la kwanza tunaloliona hapa, ili tuweze kufika tunakotakiwa kufika, mtambue Yesu na uweza wake. Mtambue Yesu na uweza wake. Nasema muelewe Yesu na uweza wake. Nasema muelewe Yesu na uweza wake. Natamka tena muelewe Yesu na uweza wake. Haleluya. Petro alipomuona, alipotambua ya kwamba ni Yesu, akasema, ikiwa ni wewe Yesu, maana yake ni wewe ninayekujua. Ni wewe uliyewalisha watu 5,000 na samaki 2 wakara. Ni wewe uliyemfufua Lazaro. Ni wewe. Yani anaonyesha kiwango cha namna anavyomuelewa Yesu. Ikiwa ni wewe, ninakuelewa wewe sio wa kawaida. Ninakufahamu wewe sio wa kawaida. Niamuru nitembee juu ya maji. Niamuru nitembee juu ya maji. Inawezekana ukimuelewa Yesu. Inawezekana ukimfahamu Yesu. Ana uwezo kufanya utembee kwenye biashara yako. Kuna biashara zimekufa ni kwa sababu hujamuelewa Yesu. Kuna kazi watu wamenyang'anywa kazi zao ni kwa sababu hujamuelewa Yesu. Ukimuelewa Yesu, Petro akamwambia, kama ni wewe, naomba na mimi nitembee kwenye haya maji. Najua haya maji sio mchezo. Haleluya. Kwenye jiji la Dar es Salaam kuwa na biashara kubwa sio mchezo. Kwenye jiji la biashara kusurvive sio mchezo. Ni sawa sawa na kutembea juu ya maji. Unamhitaji Yesu. Jamani, unamhitaji Yesu. Nasema unamhitaji Yesu. Nasema unamhitaji Yesu. Petro akasema, kama ni wewe. Sema kwa kinywa chako, kama ni wewe. Sema tena, kama ni wewe. Ikiwa ni wewe, niamuru nitembee. Jamani, haleluya. Jambo la kwanza au ngazi namba 1 au daraja namba 1 linalotusaidia kufika tunakotakiwa kufika ni kumuelewa Yesu. Muelewe Mungu. Petro alionyesha kumuelewa. Kama ni wewe na kujua. Kama ni wewe na kufahamu. Yeye anaondoa changamoto. Kama ni wewe, inawezekana. Kuna mwimbaji mmoja anasema, ukiwa na Yesu unaweza ukapasua raha katikati ya shida. Maana yake Yesu ni Bwana wa mabwana. Kwa sababu aliweza kuwalisha watu, inawezekana hata wewe akakulisha. Uwezi lala njaa. Nasema uwezi lala njaa. Hata itokee nini, uwezi lala na njaa. Maana yuko Bwana mtoaji wa mambo yote. Anaweza akakusaidia ukatembea. Nasema kuna maeneo ya magumu Mungu anaweza akakupitisha. Ndio maana Biblia inasema, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Ukimuelewa Yesu, anaweza akakuonyesha mambo makubwa. Mambo usiyoyajua utayajua. Mambo usiyoyaelewa utayaelewa. Ukimuelewa Yesu. Ndio maana maandiko yanasema, yanakazia. Yanasema mjue sana Mungu. Yanasema mjue sana Mungu. Ayubu 22:21. Anasema mjue sana Mungu ili iweje? Ukimjua Mungu na kuwa na amani. Petro akawa na amani. Kama ni wewe, mimi natembea. Unajua huwezi tembea kama sio Yesu. Nasema huwezi kuinuka kama sio Yesu. Nasema Yesu ndiye anatuwezesha kuinuka. Yesu ndiye anatuwezesha tuwe na biashara kubwa. Yesu ndiye anatuwezesha tuachiliwe. Nasema Yesu anatuwezesha tuwe na elimu. Ni Yesu ndiye anayetuwezesha tufike tunakotakiwa. Ni Yesu peke yake. Yeye ndiye msaada. Yeye ndiye tumaini letu. Ni msaada wa karibu. Inatakiwa umuelewe. Unatakiwa mfahamu. Unajua kuna changamoto mchungaji. Kuna Wakristo wanaopo kanisani miaka hawamjui Mungu. Hawamuelewi Mungu. Mimi kuna mshirika tuliokoka mahali pamoja. Na amekaa kanisani miaka. Na yule mshirika akawa kuna mahali ameajiriwa kazi ya ulinzi. Alikuwa analinda bomba la mafuta, ile pipeline.
wanamtazama. Sasa mahali ambapo wao walipewa kulinda lile eneo lilikuwa ni eneo la hifadhi. Sisi tunaishi kwenye eneo la hifadhi pale Mikumi. Jamani, amina. Tuko pale. Kwa hiyo akawa amepewa lile eneo alinde. Sasa kwa sababu ni hifadhini, huwa hakai mtu mmoja, wanalinda wakiwa wawili, zamu kwa zamu. Sasa siku hiyo wako pale, wako kwenye ule ulindo. Sasa kwa kawaida huwa wanatembea pamoja, maana hifadhini ni wanyama. Hifadhini chochote kinaweza kikafanyaje? Kikatokea. Kwa hiyo cha ajabu, mmoja alikuwa ameshika ile bunduki, lakini mwingine akawa hana, lakini wanategemea ile moja. Ila sasa yule ambaye hana alijichomoa, alichapuka kidogo, akaingia kando. Sasa siwezi kusema alifuata nini huko kando, lakini alipofika kule, ghafla binivu, pasipo kumwaga mwenzake, akakutana na simba uso kwa uso. Hiyo ni true, ni ya kweli, ni habari za ukweli, maana ni hifadhini. Hifadhini kukutana na tembo ni kawaida. Hifadhini kukutana na nyati ni kawaida. Jamani, amina. Huko sio kawaida, lakini tembo ndio kule kwetu. Tembo kitokea mtaani tunaanza kupiga kelele, lakini akiwa hifadhini hatupigi kelele, maana ndo kwake. Jamani, amina. Kwa hiyo akaenda kule akakutana na simba uso kwa uso. Sasa kilichotokea ni kuanza kutetemeka. Akaanza kutetemeka. Akaanza kupata shida. Akasema, yani moyo wake anajiona tayari nishakufa. Sasa pale ndo zinazaliwaga typhoid, pressure, UTI, pale zote zinazaliwaga hapo. Usicheze na changamoto wewe. Haija kukuta, mwambie ndugu yako, imekukuta wewe kweli? Muulize tena, imekukuta? Yani akaanza kutetemeka pale. Anahangaika ni au yani uwezi. Sasa wakati yuko katika ile hali, mwenzake huko anamtafuta. Huyu jamaa kaenda wapi? Ajui kama huko ni hatari. Akaanza kuzunguka anamtafuta. Bahati nzuri naye kapita uchochoro ule. Alipopita ule uchochoro akakutana na ile zama ile. Unasema zama. Akakutana naye, akakuta jamaa, yani ile nguo alovaa ni kama nzito, inatetemeka hivi. Sasa yeye alipoona ile kitu, akachukua ile mashine akapiga juu. Ile kelele, simba akakimbia. Alipokimbia, jamaa ndo salama yake. Sasa aliporudi na anatusilimulia, wapendwa, jamani, leo namshukuru Mungu kama alivyoshuhudia hapa Lameki. Namshukuru Mungu sana. Vipi? Jamani, leo mwenzenu 1, 2, 3. Sasa tukasema Mungu amekusaidia. Akasema Mungu, ni ule mtoto wa bunduki. Miaka mingi tuko naye kanisani, hajamjua Mungu bado. Yaani Mungu ndiye aliyemkosa, asingetokea yule mtu. Sema Mungu, ni yule mtoto wa bunduki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Petro akuonyesha hiyo hali. Akasema wewe, kama ni wewe, ikiwa ni wewe, niamuru nitembee juu ya maji. Unajua Yesu ukimuelewa unatembea juu ya maji. Nasema unatembea juu ya biashara yako. Nasema unatembea juu ya elimu yako. Hakuna masomo magumu ukimuelewa Yesu. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai ukimuelewa Yesu. Haleluya! Jamani, amina. Kwa hiyo ndio maana kama kuna hamasisho kubwa, Biblia inasema mjue sana Mungu. Mjue sana. Ukimjua Mungu, hata ukikutana na simba unakuwa na amani. Jamani, haleluya. Una watu wanielewa, utanielewa. Ukimjua Mungu, ukimuelewa Mungu, unakuwa na amani hata kama hakuna chakula ndani. Nasema amina. Hata kama mwanaume mkali, ukimjua Mungu, hawezi kuwa mkali. Jamani, haleluya. Ndoa inakuwa na amani ukimuelewa Mungu, wapendwa. Mjue sana Mungu. Jamani, haleluya. Muelewe Mungu kwenye maisha yako. Lakini jambo la pili kwenye hilo andiko, kitu cha pili au ngazi namba 2 au daraja namba 2 la kutufanya tufike tunakotakiwa. Haleluya.
Sasa hapa tunamwangalia Petro. Petro akamwambia Yesu, kama ni wewe, niamuru nitembee juu ya maji. Yaani hitaji la Petro ni kutembea juu ya nini? Yaani ndio hitaji lake. Sijajua wewe hitaji lako ni lipi. Muulize ndugu yako, hitaji lako ni lipi wewe? Petro akataka yeye hitaji lake atembee juu ya maji. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Sasa sijajua wewe hitaji lako ni lipi. Najua kuna watu fulani walitoaga mfano. Kuna familia moja ilikuwa na njaa sana. Njaa kweli kweli. Sasa kwenye ile njaa wakalia kweli kweli. Wanamtaka Mungu awatokee. Mungu akawatokea. Lakini kwenye kuwatokea akawaambia, Bwana, omba maombi matatu. Sasa kwenye ile maombi yule jamaa alikosea. Kaomba ombi la kwanza likawa bovu, mke wake kaanza kumcheka. Muone kichwa kama bakuli. Jamaa kichwa kikawa kama bakuli. Ombi la pili kichwa kikawa kama bakuli. Sasa limebaki moja, mwisho wa siku. Kwa hiyo usikosee kwenye kuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa jamaa akasema, kama ni wewe, niamuru nitembee juu ya nini? Ya maji. Hilo ndio hitaji la Petro. Sasa siwezi kusema kwamba lilikuwa baya au lilikuwa zuri, lakini hitaji ni hitaji. Kila mtu ana hitaji lake. Jamaa akaomba atembee juu ya maji. Sasa sikiliza. Ili tuweze kufika tunakotakiwa kufika, lazima jambo la pili tuwe watu wa maombi. Uwe mtu wa maombi. Ina maana ya kwamba mruhusu Mungu kufanya unachotakiwa kufanya. Usifanye kwa kukurupuka. Muombe Mungu akuruhusu. Fanya kitu kwa kuruhusiwa na Bwana. Chochote unachotakiwa kufanya, omba ruhusa. Mwambie Mungu, maandiko yanasema ombeni lolote kwa jina langu, hilo nitafanyaje? Nitalifanya. Mkiomba lolote kwa jina langu nitafanyaje? Nitalifanya. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili tuweze kufika tunakotakiwa tufike, lazima tuwe watu wa maombi. Kuomba. Jamani amina. Maombi ni kitu muhimu sana. Kumuomba Mungu. Petro akasema, kama ni wewe, ombi langu ni hili, niruhusu. Mungu akikuruhusu hakuna shida. Mungu akikuruhusu hakuna shida. Una uwezo wa kutembea popote ukiruhusiwa na Bwana. Unajua wanafunzi leo wakati mwingine wanakosea. Wanapochagua kombi au muombi Mungu akawapa kitu ambacho Mungu anataka yeye afikie hicho. Unajua hata Yusufu, Mungu ndiye aliyepanga Yusufu kufika alikofika. Jamani amina. Kwa lazima umuombe Mungu akuruhusu kuenda kule unakotakiwa kwenda. Usiende pasipo ruhusa ya Bwana. Na kuomba ruhusa ni kupiga magoti kumuita Bwana. Haleluya. Pale kanisani sisi tuna maombi. Tulianza maombi tarehe 6 mpaka kipindi cha uchaguzi tukawa tunaendelea na yale maombi. Tuliamua kufunga tukatangaza tuna maombi yasiyokuwa na mwisho. Yaani mwisho utajulikana hapo Mungu atakapotuambia tunaishia wapi. Mpaka kipindi cha uchaguzi toka tarehe 6 ya mwezi wa 9 tukawa na maombi. Mpaka mwezi wa 10 tunaendelea nayo. Tuko na maombi. Kwa hiyo tukawa tunamtaka Bwana nguvu zake, lakini hitaji letu kubwa tunamhitaji Mungu atupe pesa ya kujenga jengo. Lakini Mungu akaanza kututokea siku moja. Akatokea mtu mmoja akatupigia simu. Akatuambia, jamani, mimi nawapa pesa ya, akatugea kama 400,000. Akatuita tukapokea zile 400,000 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Tulipopata zile 400,000 tukasema Mungu ameanza kutokea. Jamani amina. Unajua kuipata hela kwenye mfuko wa mtu sio mchezo kama sio Mungu. Bwana asifiwe. Jamani amina. Kwa hiyo maombi ni kitu muhimu sana kinachotusaidia kufika
tunakotakiwa kufika. Kuna mahali unatakiwa ufike, kuna mahali unatakiwa kwenda. Petro anataka atembee kwenye maji amfikie Yesu, anataka afike ambako Yesu yupo. Kwa hiyo akaomba ruhusa. Ruhusa ni kitu cha muhimu. Mruhusu Mungu akuruhusu, muombe Mungu akuruhusu. Jambo la tatu, nahitaji nifike nakotakiwa. Cha tatu, kitu cha muhimu, Petro alipomwambia Mungu, kama ni wewe niruhusu nitembee juu ya maji. Jambo la tatu, Petro akushuka kwenye maji mpaka aliposikia nini? Sauti ikimwambia njoo. Kwa kitu cha muhimu, kuna watu wanakosea kwenye maombi. Kitu cha muhimu namba tatu, ambacho ni cha muhimu sana ili tuweze kufika, hata kama ni ujenzi, hata kama ni eneo tunatakiwa tununue la kujenga nyumba, jambo la muhimu, msikilize Mungu. Sijui unanielewa? Tunaomba kweli, lakini kwenye kusikiliza hatusikilizi. Maombi tunaweza tukawa tunaomba, changamoto inakuja kwenye kusikiliza. Mungu anataka aseme na wewe, akupe maelekezo, akuelekeze kitu sahihi cha kufanya. Usipomsikiliza uwezi. Sijui unanielewa? Lazima umsikilize. Kwa Petro alipomwambia, kama ni wewe Yesu niruhusu nitembee, akushuka mpaka aliposikia sauti ikimwambia njoo. Kwa hiyo usifanye kitu chochote pasipo Mungu mwenyewe kukuambia ufanye. Mpaka sikia sauti ya Mungu. Sikia sauti ya Mungu ikisema na wewe, fanya hiki, fanya kama Mungu amesema fanya. Lakini usifanye, usiende popote, usifanye jambo lolote pasipo kumsikiliza Mungu. Akisema kitu cha kufanya, akiongea jambo la kufanya, leo Mungu anataka aongee kitu cha kufanya kwenye maisha yako, lakini unatakiwa umsikilize. Anataka aongee nini cha kufanya, lakini unatakiwa umsikilize. Sikilize Mungu kwenye maisha yako, yeye akuongoze. Jamani, amina. Kumsikiliza. Unajua maisha tulionayo sio yetu, ni ya Mungu. Mungu ndiye anayetufanya tuishi. Mungu ndiye anayetufanya tutembee. Na ndio maana maandiko yanasema, fanyeni mambo yote katika jina la nani? Katika jina la Yesu. Mambo yote. Usilazimishe kufanya jambo kama Mungu hajasema ufanye. Katika jina la Yesu na kushauri leo, amua kumsikiliza Mungu. Amua kumsikiliza Mungu. Iko salama sana ukimsikiliza Mungu. Kuna amani sana ukimsikiliza Mungu. Kwa hiyo Petro akamsikiliza, na aliposikiliza jambo la tatu akapokea maelekezo. Yesu akamwambia njoo. Leo kuna njoo yako mpendwa. Akamwambia njoo. Petro aliposikia njoo akabeba ujasiri, maana Bwana amesema njoo. Mungu akisema njoo, unatembea kwa ujasiri wote. Mungu akisema njoo, unafanya kwa ujasiri wote. Haleluya! Kuna njoo yako asubuhi ya leo. Nasema kuna njoo yako inatoka kwa Bwana. Asubuhi ya leo nasema kuna njoo yako. Bwana anakuita njoo kwenye biashara. Bwana anakuita njoo kwenye kampuni. Bwana anakuita njoo kwenye ajira. Anakuita njoo. Mungu akisema njoo unakuja. Sikilize Mungu kwenye maisha yako leo. Na nitakwenda kuomba na wewe hapa. Nitakwenda kumuita na Mungu hapa. Mungu ambaye alimuita Petro anakwenda kukuita na wewe. Mungu ambaye amemuita Petro atakuita na wewe. Nasema leo naitwa. Nasema Bwana anakuita. Nasema Bwana anakuita. Nasema Yesu anakuita. Leo sikiliza sauti ya Bwana. Chochote unachotakiwa kufanya, uwe tayari kufanya katika jina la Yesu. Sikiliza. Nataka nikwambie kitu mpendwa. Kwenye harusi ya Kana, mama yake Yesu alimwendea nani? Yesu. Akawaambia hatuna divai. Yesu akamwambia mama yake, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haija wadia. Lakini pamoja na mambo yote,
Mariamu akawaambia wanafunzi, chochote atakachowaambia fa. Hilo ndio jambo la msingi. Chochote atakalowaambia fa. Kwa akikwambia chochote, fanya. Mwambie ndugu yako, fanya. Akisema chochote, fanya. Unaelewa? Unajua kuna wakati wana wa Israeli walikuwa na shida ya maji kule jangwani. Unaelewa? Na wakamuomba Mungu. Haruni na Musa wakamuomba Mungu. Mungu akawaelekeza, una nini mkononi? Fimbo, piga mwamba. Alipata maelekezo. Sasa kama sio maelekezo angepiga mwamba. Kwa maelekezo ni ya muhimu. Naamani jemedari mfalme alikuwa na nini? Na ukoma. Sio, unanielewa Alikuwa na nini? Na ukoma. Na ule ukoma ulikuwa umemtesa kwa muda mrefu, pamoja na uwezo wake kupambana vita, lakini alikuwa anasumbuliwa na ukoma. Sasa akaenda kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akamwambia, nenda kaoge mara 7. Ukishamaliza unapona ugonjwa wako. Maelekezo hayafanani. Yale ambayo Mungu anasema na wewe tofauti na atakayesema na yule. Tofauti na anayesema na yule. Mungu leo hapa kuna mtu anaongea na mtu tofauti. Kila mmoja anapokea maelekezo yake. Kuna namna unataka ufanye kitu, lakini hujasikiliza maelekezo. Ndio maana wakati mwingine biashara inashuka, kumbe ulikuwa hujasikiliza maelekezo. Ukisikiliza maelekezo, fanya kwa ujasiri. Ukisikiliza maelekezo, ndio maana Musa alipoambiwa piga maji, piga mwamba, akapiga ule mwamba. Mwamba ukatoa maji. Nasema mwamba unakwenda kutoa maji asubuhi ya leo. Nasema mwamba unakwenda kutoa maji asubuhi ya leo. Nasema maji yanatokea asubuhi ya leo. Nasema yanatokea asubuhi ya leo. Yanatokea kwa jina la Yesu. Ni wakati wa kupokea. Nasema ni wakati wa kupokea. Nasema ni wakati wa kupokea. Kikubwa kubali maelekezo. Kikubwa kubali maelekezo. Kubali kuitwa na Bwana. Petro alipoambiwa njoo, akashuka, akatembea. Hatua ya kwanza, ya pili, alitembea kutembea. Jamani, hata leo si imeandikwa alikanyaga maji. Jamani, amina. Sasa jambo linalofuata la ngapi mpendwa? La ngapi hilo? Jamani, amina. Jambo linalofuata ili uweze kufika unatakiwa kufika. Jambo linalofuata, Petro aliposhuka kwenye yale maji, akatembea hatua ya kwanza, akatembea hatua ya pili, baadaye akaona upepo, akaona mawimbi. Unajua Mungu akikwambia kitu cha kufanya, usifikirie kwamba mawimbi hayapo, yapo. Upepo si kwamba haupo, upo. Lakini Mungu anajua upepo upo, ila anakuambia njoo. Yeye anajua namna anavyotaka kuokoe. Anaelewa. Kwa akikuruhusu njoo, njoo. Kwa sababu Petro alichokosea, yeye akatazama upepo. Yeye akatazama yale mawimbi, akaona mashaka moyoni. Akaona shaka. Akaanza kutetemeka kama yule jamaa aliyekutana na simba kule polini. Akaanza kutetemeka. Baada ya hapo, mashaka ni mabaya mpendwa, nataka nikwambie. Nasema mpendwa, mashaka ni mabaya. Mashaka yanafanya usifike. Mashaka yanafanya usifikie lengo. Na kuna watu hawafikii lengo kwa sababu ya mashaka walionayo. Petro alipoona upepo akaanza kuzama. Sasa nataka nikwambie jambo la msingi, usitazame vinavyokuzunguka, mtazame Yesu. Mtazame Yesu. Mtazame Yesu. Hata kama utaona wimbi kubwa, mtazame Yesu. Usitazame shida. Mtazame Bwana ambaye anaweza kuondoa shida. Ukitazama shida, utazama. Ukitazama maumivu, utazama. Lakini ukimtazama Mungu anayeweza kuondoa shida, nasema shida haipo. Petro akaanza kuzama kwa sababu ya mashaka, hofu. Mashaka, Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ataishi kwa imani. Imani ni kuwa na hakika na kile ambacho Mungu amesema. Imani ni kuondoa mashaka moyoni. Uwe na hakika kwamba hili madamu Bwana amesema inawezekana. Yaani unatakiwa useme inawezekana hata kama unaona bado. Yaani unaona matokeo hata kama haijatokea matokeo. Hiyo ndio imani. Kwa hiyo Petro
aliona mawimbi. Petro akaona mashaka baada ya kuona yale mawimbi, akaona nazama. Nataka nikwambie, ukiwa na imani ya kumtazama Yesu huwezi zama. Nakumbuka siku moja wakati tuko Dodoma tunasoma pale chuoni, mkuu wetu wa chuo ambaye sasa hivi ameondoka, tangulia mbele zake, alitushuhudia jambo. Akasema, wezenu mwaka ulioisha, maana pale kila Ijumaa pale chuoni, kila Ijumaa kuna zamu za kwenda kuhubiri mtaani. Na mkuu wa chuo alituambia kabisa, hapa hauhitimu, hapa haupokei cheti kama hujawaleta watu kwa Yesu waliookoka, wamesimama, unatukabidhi watu na sisi tunakuhitimisha. Kwa akatujengea hasira, pambaneni kufanya kila njia, lete watu hapa. Na ilikawa inatolewa siku ya Ijumaa, ilikuwa ni siku ya kutoka mtaani kwenda kufanyaje? Kuhubiri. Zitengenezwa zile speaker za kuchaji, tunaenda mtaani kuhubiri. Sasa kundi hilo moja wapo lilienda kwenye eneo moja inaitwa Mnadani. Wakafika pale Mnadani. Fika pale na mnada nao ukawa unaendelea. Na bahati mbaya akatokea jamaa mmoja mwana mazingaumbwe. Yule mwana mazingaumbwe yeye ameleta nyoka pale, ndio biashara yake. Unajua kwenye mnada kuna mambo mengi yanatokea. Huyo jamaa akachukua nyoka wake anachezea pale. Nyoka, watu wakajaa kwenye nyoka. Jamaa yule ambaye wale wachungaji ambao walienda kuhubiri pale walipangiana, mmoja ataimba sifa, mwingine ataombea si neno, wewe utakuwa mhubiri. Sasa ukumbuke wana hasira, wanatakiwa wapate washirika pale, ili maana hakuna kuhitimu kama hakuna washirika. Hiyo ndo agizo la mkuu wa chuo. Kwa hiyo sasa wakajikuta wako wenyewe, watu wote wamejaa kwenye nyoka kule. Nyoka. Jamaa kaimba sifa kamaliza, anamkaribisha mhubiri. Sasa mhubiri muda wote akainama pale, anatafakari nini hatujui. Baadaye anakaribishwa, sasa bwana tayari njoo. Anapewa maiki ya hubiri. Jamaa akachukua maiki, alipopokea ile maiki akaanza kwenda kwenye nyoka. Akafika mpaka kwenye nyoka. Sasa wale jamaa wanashangaa, huyu jamaa pale anataka nini? Akamwambia, wewe, nasema toa nyoka wako hapa. Sasa jamaa anasema, nitoe nyoka? Wewe wanakuhusu nini? Nimesema toa nyoka wako. Wakaanza kubishana hapa. Sasa unajua bwana, mlokole ukianzisha jambo lolote, watu watajaa hapo. Kwa hiyo watu wakaongezeka kati ya mlokole na nani? Na yule mwana mazingaumbwe. Kwa hiyo mnada wote ukahamia pale. Unatoa utoi? Jamaa akasema mimi sitoi. Unajua unapoona watu ndo na wewe yani sasa mimi sitoi. Akamwambia tena, unatoa utoi? Sitoi. Sasa wale wengine wanasema, sasa jamaa wanamshika shati, bwana sasa urudi bwana, hicho sio. Akasema acheni. Sasa kama utoi na hesabu moja, unatoa utoi? Mimi sitoi. Mbili, unatoa utoi? Sitoi. Sasa sikiliza, natamka katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Yesu tunamhubiri hapa, nyoka wote wafe. Mzee, zilikauka zote, nyoka zikakauka, hakuna inayotembea tena. Watu wakaanza kushangilia, wasiomjua Mungu, wale mjua wanaanza kuitika Yesu, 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 Yesu. Pale jamaa ndo kapata kiki. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu ni jemedari, Yesu ni kiongozi wetu, Yesu ni Bwana wa mabwana, Yesu anatenda miujiza. Yaani jamaa ndo akapata nguvu pale, akahubiri kweli kweli, upako ukaongezeka, maana imani imetenda kazi. Imani imetenda kazi, nyoka wamekufa, sio mchezo. Jamani, jambo la kweli limetokea Dodoma. Mnadani katika hii miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana nguvu zako. Unahangaika wewe, unateseka wewe, kumbe Yesu anaweza hata kile. Yaani jamaa kaua nyoka.
Nyoka kama nyoka katamka, wewe unamuogopa nyoka hata kumshika tu. Kitu kikidondoka juu ya bati huko. Sisi pale kanisani tulikuwa na maombi, alitokea njiwa. Mimi kanikumbusha mhubiri hapa wa shule ya wanafunzi. Ilitokea sisi njiwa akatokea. Wakati tuko kwenye maombi, Ijumaa, njiwa akatokea. Madirisha yetu yale unayajua yana matundu. Eti njiwa anashindwa kupita. Anashindwa kuingia. Yaani kama hivi, anashindwa kuingia mle ndani. Anataka kuingia anashindwa. Anataka kuingia anashindwa. Baadaye sasa sisi tukaona njiwa ana maana gani? Baadaye ile njiwa alipoona anashindwa kuingia akaenda akakaa juu ya bati. Akatoka kijana mmoja, nafikiri unafahamu Baraka. Na kwenye simu yangu nilikuwa nazo zile picha. Akaenda akampiga picha yule njiwa. Huyu njiwa sio kawaida. Kaachilia ibada akaenda kumpiga picha njiwa kwanza. Ili anamaliza kumpiga picha yule njiwa akadondoka chini njiwa. Puu! Kafa hapo hapo. Njiwa amekufa. Tunamwangalia yule njiwa kafungwa kamba nyeusi hapa na nyeusi hapa. Afu hapa amempaka damu. Afu hapa tena wamemfunga tena kikamba. Sasa watu kanisani walipoona wakasema, mchungaji, kuanzia leo sitaacha maombi. Maana sijui huyu njiwa alitumwa kwa nani. Nikasema ndo mje kwenye maombi sasa. Bila kwambia pale ukitangaza maombi hata siku 100 wanakuja. Njiwa alikuja alitumwa kwa nani? Bwana asifiwe. Unajua unakataa maombi hajakukuta mpendwa. Bwana asifiwe. Sasa yule jamaa aliyeuliwa nyoka wake akakimbilia polisi. Mbio mpaka polisi. Kaenda kushtaki. Jamani mzee, jamaa mmoja mlokole kaua nyoka wangu. Kaua nyoka wako sasa tukusaidieje? Naomba mnisaidie. Huyu jamaa mimi nimeleta kesi. Wakamwandikia si nini kumfanya mtu akamatwa nini? Arabie. Ni arabie. Ukamwandikia ile. Haya tunakupa hii sasa. Utachukua mgambo sijui nini. Nenda kamkamate mlokole. Kafika pale kakuta watu washatubishwa. Wengine wameponywa. Jamaa alikuwa na hasira. Unajua hasira zilishuka pale, watu waliokoka pale kama mvua. Sasa jamaa ndo kamuonyesha Arabii. Alipata wateja na wengine nao akasema tutakwenda na wewe mpaka kituoni huko tutaongozana na wewe. Maana aliyotendeka hapa sio ya kawaida. Wakaongozana mpaka kituo cha polisi. Kufika pale, haya polisi akawachukua kaweka pembeni. Haya, hebu tuambie bwana, aliwauaje? Aliwapiga na fimbo? Aliwapiga na nini mpaka wakafa? Akasema bwana, yeye alichokisema tu akasema katika jina la Yesu nyoka zikafa. Alisemaje? Katika jina la Yesu. Akasema kama hivyo hiyo kesi mimi siwezi. Jamaa akasema hiyo kesi mimi siwezi, naomba katafute nyoka wengine. Hiyo kesi hiyo mimi siwezi kuingilia. Atafute nyoka nyingine, la sivyo labda hii kesi tumhamishie mtu mwingine, lakini hakuna atakayepokea hiyo kesi. Kama walikufa kwa kutamka, nisije na mimi nikafa. Jamaa akasema kwanza pale, jamaa kawekwa huru, karudi zake nyumbani. Ndio simulizi mpaka leo pale mkuu wa chuo anatusimulia, jamaa wenzenu alifanya kitu hapa, na nyinyi fanyeni kitu katika jina la Yesu. Na hata hapa kuna kitu kinaweza kikatokea. Nasema fanya kitu hapa. Nasema fanya kitu katika jina la Yesu. Inawezekana. Jamani, hata gorofa hapa inashuka, inawezekana. Tukiamua kujenga gorofa. Unajua Tanzania iko hapa. Jamani, amina. Jamani, watu wanatazama hapa. Nasema Yesu anaitazama hapa. Tuamue kufanya hapa. Tuamue kumshusha Mungu hapa. Tuamue kuua nyoka za Wafilisti hapa. Jamani, haleluya. Inawezekana. Zinakufa. Unajua kuna nyoka mtaani huko zinakufa. Unaelewa? Zinakufa tukiamua zinakufa. Tuamue watoto hapa tuamue wa mama, tuamue, yani tuamue tuje kwenye maombi tuje. Kwa mama nyinyi Jumaa mlikuwa wapi? Mbona hatujawaona nyinyi wanawake nyinyi kweli? Moto wa msho unatakiwa madhabahu iwake moto. Jamani, amina. Washa moto hapa. Inawezekana katika jina la Yesu. Nasema inawezekana katika jina la Yesu. Vijana inawezekana kwa jina la Yesu. Wanawake inawezekana kwa jina la Yesu.
Nasema punga mkono kama unampenda Yesu. Nasema inawezekana kwa jina la Yesu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Tuamue, inawezekana. Kwa hiyo Petro akaamua kushuka, lakini baadaye akaona mashaka, akaanza kuzama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Unaporuhusiwa kutembea, unaporuhusiwa kufanya chochote, Mungu akikuruhusu ufanye chochote ili uweze kufika mahali unakotakiwa kufika, hilo jambo la msingi ni kile alichosema Yesu, usiogope. Usiogope. Uwe na pesa, una pesa, usiogope. Ndio maana Mungu alimwambia Joshua, mimi ndiye nilie kuamuru. Si ndio Akamwambia, si mimi nilie kuamuru, uwe hodari na moyo wa nini? Usifanyaje? Usiogope. Unajua ukiogopa ni changamoto. Kwa hiyo jambo la mwisho ni kuombe usiogope. Simama mahali ulipo. Na leo nataka niombe na wewe. Nataka nikutie moyo usiogope. Shida yako imekwisha mbele za Bwana. Changamoto yako imekwisha mbele za Bwana. Usiogope, Bwana anafanya. Usiogope, Bwana anatenda. Usiogope, Bwana anainua leo. Iko faraja yako kwenye ibada hii. Nasema usiogope. Haleluya. Basi simama mahali ulipo. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi. Haufananishwi. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi Bwana. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu. Tuliza mawimbi. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Tuliza mawimbi. Tuliza mawimbi. Uko hapa, una changamoto, unaumwa mahali popote, njoo hapa tuombe kwa ajili yako. Wewe ambao una mateso, unaumwa, una changamoto, njoo tuombe kwa ajili yako. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja. Endelea kusogea, tuombe kwa ajili yako. Wanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo
kuna jambo nataka tufanye hapa. Hii shida nataka iishe. Yaani hapa unaondoka haipo shida. Nasema unaondoka hapa changamoto haipo. Amen. Kwa hiyo tunakwenda kuhakikisha kwamba Mungu anamaliza shida yako. Kwa hiyo viongozi wa idara naomba tupite mbele kama upo. Mashemasi kama upo tupite mbele. Mbele kabisa huko mbele tulipokaa wachungaji huko. Kama wewe ni kiongozi, pita huko tulikokaa wachungaji huko mbele. Mbele kabisa. Mbele kabisa. Yes, mbele kabisa. Asante, karibu ndio wazee. Wa mama pa. Asante. Watumishi, pite mbele. Tutaomba kwa ajili ya watu. Tena mbele. Tusimame nyuma ya hao waliopita mbele yetu. Tunabeba mzigo pamoja na wao. Tukae nyuma yao wote. Kaa nyuma yao. Yes. Nyuma yao. Nataka tuombe kama hatutaomba tena. Yaani omba kama ndo mwisho. Kesho hautaomba tena. Na hapa kuna kitu kinakwenda kutokea. Na hapa kuna jambo linatokea. Linatokea hapa. Sisi tuliopo mbele tuweke mikono kwa waliopo mbele yetu. Sisi tupo nyuma, nyosha mikono yako mbele. Nyosha mikono yako mbele. Sisi tuweke mikono yetu mbele ya watu. Wakati huu tunakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuja kinyume na kila namna ya mateso, maradhi, udhaifu wa kila namna, pepo wachafu, roho zote mbaya, roho za magonjwa, roho za mateso, roho za udhaifu wa kila namna, vidonda vya tumbo, maumivu yote katika mwili, hali zozote mbaya tunazikataa katika jina la Yesu. Tunaziamuru zitoke. Haya zitoke, zitoke, zitoke. Haya achia kwa jina la Yesu. Una mamlaka shetani, una mamlaka katika jina la Yesu. Ninang'oa hiyo nguvu, ninang'oa hiyo nguvu, ninang'oa hiyo nguvu ya adui katika jina la Yesu. Ninaamuru shetani, achia watu hawa kwa jina la Yesu. Achia watu hawa kwa jina la Yesu. Ibilisi achia, ibilisi achia. Una nafasi kwa jina la Yesu. Weka ndani ya watu hawa, ndani ya watu hawa, mama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakemea hiyo pepo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina wewe shughulikia, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina Debora hapo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba. Nakemea hizo nguvu, kemea hizo nguvu, kemea hizo nguvu, kemea hizo nguvu, kemea hizo nguvu. Toka kwa jina la Yesu, toka majini, toka majini, toka majini, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Aga uende, aga uende, aga uende, aga uondoke, aga uondoke, aga uondoke na kuamuru chini ya mama, chini ya mama, chini mama, chini ya mama, chini ya mama, chini kwa jina la Yesu, ama kwa jina la Yesu, ama kwa jina la Yesu, ama majini, ama majini, ama majini, pokea uzima, mama, pokea uzima, mama, pokea kwa jina la Yesu, mama, pokea ngoa majini, ngoa kwa jina la Yesu, ama kwa jina la Yesu, ama kwa jina la Yesu, na ngoa roho za giza, na ngoa roho za giza, na ngoa roho za giza
kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu hizo roho za mapepo, majini, kwa jina la Yesu moto, kwa jina la Yesu moto, napiga kwa moto, wa moto, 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 napiga majini yote na nguvu ya uchawi, nguvu ya kichawi, nguvu ya kikanga, haya toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa uzima wako, pokea kwa jina la Yesu. Majini kwa jina la Yesu, nangoa majini, nangoa majini, haya majini, nangoa majini, weka mkono kwenye tumbo, nangoa majini, toka, una mamlaka, majini, kwa jina la Yesu, majini, Marwani, haya toka, usimama, usinyamaze kimya, omba katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia uondoke, achia uende, una mamlaka, achia uende, una mamlaka, kwa jina la Yesu, aga kuamuru kwa toka nje kwa jina la Yesu, jina la Yesu, aga kwa mamlaka ya jina la Yesu, aga kwa mamlaka ya jina la Yesu, aga kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, una mamlaka, achia, toka, una mamlaka, achia, toka, una mamlaka, nafsi yake, toka kwa jina la Yesu, maisha yake, achia ondoke, achia ondoke, jina la Yesu, achia ondoke, achia ondoke, jina la Yesu, achia ondoke, inua mikono, achia ondoke, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hakuna kitakachosazika, hakuna jini wala ruhani wala pepo wala mzimu unaoruhusiwa kukaa kwenye mwili huu, kimbia, toka, achia, nguvu ya Bwana ikuguse, nguvu ya Bwana ikuguse, nguvu ya Bwana ikuguse, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uzima, pokea uzima, pokea kwa jina la Yesu, nguvu ya uzima ingia ndani yako, nguvu ya uzima ingia ndani yako, uwe mzima, uwe mzima, nakataa magonjwa yote, mateso yote, udhaifu wote, ama kwa jina la Yesu, pokea uponyaji, pokea uponyaji, Bwana kuguse, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, katika jina la Yesu, natamka uponyaji, aya, ama wende, una mamlaka, toka kwa jina la Yesu, una mamlaka, toka jina la Yesu, fire, the name of Jesus, namuru katika jina la Yesu, aya wote out kwa jina la Yesu, out kwa jina la Yesu, wote nje katika jina la Yesu, the name of Jesus, the name of Jesus. Hallelujah. Atua, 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 moja zaidi, Mwokozi mkono wako namna hii.
nikuweke mbele za Bwana wakati huu. Inua mkono wako, simama pale ulipo, nikukabidhi mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, jina lalopita majina yote, ninawaleta washirika hawa wa Majoy Christian Center. Bwana, ninaomba neema yako iwe pamoja nao. Bwana, ninaomba mkono wako uwe pamoja nao. Baba, ninaomba uwazingire, uwalinde, waepushe na hila za adui na kazi za kuzimu zishindwe katika jina la Yesu. Simama nao Bwana, tembea nao, wakuone wewe katika wiki hii. Wape kushinda Bwana, wape kufanikiwa, wape kufika Baba mbele yao Bwana, mbele wanapoendea, hatua wanazoendea, mafanikio wanayoendea, baraka wanazoziendea Bwana, wafike katika jina la Yesu. Naomba Bwana uwe pamoja nao, kazi za mikono yao zikabarikiwe, biashara zao zikabarikiwe, milango ya neema ikafunguke, milango ya baraka ikafunguke, milango ya ustawi ikafunguke. Bwana uwe pamoja nao katika jina la Yesu. Ninaomba na wewe msikilizaji wangu unayetufuatilia kupitia FB Majoy Christian Center, wewe mahali popote pale ulipo, hauwezi kwenda hatua nyingine, hauwezi kufika safari ya mafanikio yako pasipo Yesu, pasipokuwa na Yesu, pasipokuwa na Yesu. Jambo la kwanza la muhimu, lazima umpe Yesu maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umesikia ujumbe huu, pahali popote ulipo unasema ninamhitaji Yesu, nitaomba na wewe hapo hapo mahali ulipo. Unaweza tu hata kama uko kwenye gari yako au upo nyumbani mwako, fuatisha sala hii pamoja nami. Wewe ambaye unamhitaji Yesu awe na wewe, akufikishe kwenye safari ya mafanikio yako, safari ya baraka yako, safari ya neema na mafanikio ya kiroho na ya kimwili. Sema maneno haya pamoja nami unayotaka kumpa Yesu Kristo maisha. Wewe ambaye unataka kuokoka, sema maneno haya pamoja nami mahali popote ulipo. Sema maneno haya, sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Nafungua mlango wa moyo wangu na kukaribisha Yesu, karibu ndani yangu, uwe Bwana wangu na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kuniokoa. Na hata kama unaumwa, wewe unanifuatia kupitia mitandao ya kijamii, weka mkono kwenye moyo wako, nitaomba kwa ajili yako. Wewe ambaye unaumwa na una mahitaji mbalimbali, Bwana atakugusa hapo hapo mahali ulipo. Mungu hana umbali, atakugusa. Nataka niombe kwa ajili yako Baba, na wainua wasikilizaji wetu wanaotufuatilia kupitia FB Majoy Christian Center. Bwana Yesu, ninaomba uwaguse sasa, wale walio wagonjwa uwaponye sahi, na kataro za magonjwa na udhaifu kwenye mili yao, naamuru utoke katika jina la Yesu. Ninaamuru pepo wachafu watoke, ninaamuru udhaifu wa kila namna, magonjwa yote na kila namna ya udhaifu, ninaamuru viwache katika jina la Yesu. Na natamka uzima kwao, natamka uponyaji kwao, natamka afya njema kwao. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Kansa iondoke katika jina la Yesu. Maumivu ya mgongo yaondoke kwa jina la Yesu. Maumivu ya kifua yaondoke kwa jina la Yesu. Maumivu yote asazi itoke katika jina la Yesu. Kisukari ondoka katika jina la Yesu. Low blood pressure, high blood pressure, ninaamuru vitoke katika jina la Yesu. Magonjwa yanayouma, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Mgongo, pokea uponyaji. Tumbo lisilozaa, Bwana akupe neema ya kuzaa, lifunguliwe sasa katika jina la Yesu. Wewe ni matatizo kazini, Bwana akutana na matatizo, Bwana aondoe kila changamoto kazini mwako, akupe neema ya kushinda hayo majaribu na hivyo vikwazo kazini. Mwenye matatizo ya kibiashara, Bwana akutana na wewe katika biashara yako, neema ifunguke, milango ifunguke, mafanikio yafunguke kwenye biashara yako katika jina linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Wote tuseme amen kubwa sana. Sema tena amen kubwa sana. Shangilia.